yaliyopita. Yaani mimi nakwambia wife niseme tu ile ukweli wa Mungu. Yaani hapa stoki. Sasa huko kote tulikopita mimi ndo nilikuwa nanenepa. Hapa iwe zamu yako. Mimi bwana nitakuwa mnono. Anataka nikikaa sehemu mimi nikikembea tu kidogo moyo unaenda mbio. Yaani tukila kama tumekula na tusipokula kama tumekula. Kama kunguni. Kukonda kumekonda kama hujakonda kumbe umenenepa. Odi. Ujue wewe usituletee panya. Matangie kina nani? Usituletee panya lodi wako, nasikia? Usiniite mimi panya lodi, panya lodi mamako. Aha. Kitambulisho kiko wapi mama ambacho kina kukubu. Hapa ndo kwa mwanangu sijapotea wala nini. Hajatuashia taarifa zako bibi. Koma kumuita mama yangu panya lodi. Wende ukome. Hakuna Zubeda bila mama Zubeda, umeelewa? Hai hapa ingii sasa. Ameingia. Haingii. Hujionei hata huruma. Eh? Hata kama una hivyo visenti vyenyewe ndugu yangu. Sieli ataenda kwapo watoto yatima utapata swawabu. Wewe uliona wapi mtu anakuja kufanya kazi, anakuja na mumeo hapa. Wanajazana hapa kama kunguni, kweli? Mama, niko muda mfupi hapa. Rafiki yangu akisharudi likizo tu anaachukua. Hebu dada, usikia. Ongea na mama yako jinsi ulivyotuambia mara ya kwanza. Ndio wewe. Alisema hapa ufree. Watu tuwe free. Asa nasikia kwanza wewe panya lodi umekuja. Wewe dengine wakubwa kiongea, hebu kaa kwanza. Hebu ongea na mume wako bwana. Wewe unasikia? Unapokuwa unaongea na mimi shika dada. Sio mimi na wewe, naongea na mwanangu mama yangu. Ah, nimemsondea kidole. Mama, hawa kwa muda tu. Rafiki yangu akimaliza likizo ataondoka. Na hapa atakusaidia wewe mama. Wewe mimi sitaki kusaidiwa na lile komaa lile. Ninanisaidia nini? Kwanza ana kazi gani? Kwa sababu mimi najua kufanya kazi ni mtoto wa kike. Si ndio? Hapa huna maua, eh? Huna kusema labda una bustani kule nje. Atakatakata siju nini? Huna mwanangu. Yule anafanya nini hapa? Eh? Haya, umeaeka mke na mume. Yakizaliana hapa kaa utitili. Hata kama hivyo visenti vyako hivyo ulivyokuwa navyo. Havikufanyi wewe eti uende ukachukua manguchilo au mambulukutu kuyaleta humu ndani yote. Hivi wakati tunakuja hapa tulimwambiaje huyu dada? Tulimwambia tunafanya kazi kama pea. Ehe. Na wewe ulikubali hujakubali? Hapa pea kwenu hapa. Kazi ya kula tukaa kiboko. Aha. Wewe hapa kwako. Nakula kama mchwa. Wewe hapa kwako. Kwa mwanangu, wewe hapa kwako, kwa babako hapa, kwa mamako hapa. Kwa mke wako. Kwa mke wako, mke wako kwa wewe humu ndani. Anafanya hapa kazi. Anafanya kazi humu moya. Wewe unalia, wewe unamlia nani wewe bwege wewe? Acha kulia mwanangu. Nyamaza, mnampandisha mwanangu sheli na mipipi na matatizo ya mpute. Mimi kulia sijategemea kama mtakuja kunifanyia hivi. Huyo ndo ufli nilowaambia. Ona fikiri umeshalia, bado hujalia. Usiongee kwa nguvu. Yaani mama na mimi, yani sijui kama sijajifungua siku si zangu. Umeataka mwenyewe Zubeda, umeataka mwenyewe. Kwa nini ukubali? Mama mimi sijajua kama watakuwa hivi, wameniahidi. Tumeondoka huko tulikokuwa tunafanya kazi, tunaliliwa na rafiki yangu alivyoniambia jana, niambia matatizo yao yote. Mimi naona hawajazoea. Akizoea mazingira atakuwa yako hivi. Wewe mwehu kweli wewe. He, ndege njema asubuhi mwanangu. Ndege njema asubuhi. Ikifika jioni umechelewa. Samaki mkunja gali mbichi. Akikauka anavunjika. Hii ishakuwa migulukulu hii. Saa ingine wewe mwenzio kakuuzia mabomu haya ya lukuleni. Sikiza nikwambie. Sikiza kaka. Huyo dada, huyo si nani mtoto wako huyo, si tumeongea naye vizuri. Akakubali, akasema kwamba nyinyi njoni mkae hapa. Muwe free. Haya. Wewe umetoka kijijini kwenu huko. Kuna kitu gani kimekutoa kijijini kuja hapa? Wewe. Yaani yeye mnatia hasira mimi mpaka najuta kwa nini. Baba nyamaza hapa, mama anatia hasira sana hawa. Bani kwambie kitu. Hamna cha kumngojea huyo rafiki yako, sio ndugu yako, sio nani aliyokuuzia haya mapaka, eh? Haya ndo mapanya lodi haya. Haya yanataka
tafuta sehemu ya kujificha. Haya yameshaharibu huko yalikotoka. Kwa hiyo yamekuja hapa kuja kuku. Unalilia nini sasa na wewe vibaya mjamzito jamani? Mbona unataka kuniletea uchulo mjukuu wangu asitoke salama? Nye, ondoka, na wewe kama utaki kukaa peke yako, mbaka ukae na jibu wako kokoro yako ondokeni. Nitajifungua siku nyingine. Mama. Shika mguu mkoba. Mua, kusa uje uone. Sasa mtu, pili nigusa uje uone. Mama achana nao, achana. Achana kitu gani? Na kutamani wewe mama. Yaani mimi naatetea hapa kwa mama afu ndo malipo yake haya. Mnalifanyia hivi kweli? Mnalifanyia hivi kweli? Wewe ndio nikufanya uje uone. Ndio zangu kufanya kazi. Wewe mama wewe. Niguse uje uone. Kwani mama yako kuja hapa? Wewe kelele. Wewe fanya sikae huko. Angalia kwanza nalivyokomaa utafikiri leli ya kwenda Mwanza. Bwege. Mbona mama zanga bana nitamani ndio kuniparua? Acha kumparua mtoto wa watu huyu. Nenda zangu kwa mjomba. Emene kaoshe vyombo wife. Wewe ameenda kwenye kazi. Wewe! Ishia kwako. Mimi zinaingia jikoni. Wewe uingie jikoni kwako. Nenda katafuta jiko lako. Kwani wewe hapa kwako? Hapa kwangu kwa mwanangu, wewe hapa kwako, kwa babako, kwa mamako, kwa kakako, kwa ndugu yako, kwa mjomba wako, kwa shangazi yako, kwa mwanao. Kimya hapo. Usangie na mimi kiasi. Ndio aje kafanyie. Kafanyie. Wewe shenzi mwenyewe. Tuangalie kwanza. Inga, naenda kula uhoro mtanijua mimi ni nani mashetani. Yanga shetani mwenyewe. Kaa kimya. Kimya kitawale. Kwenda kimya kitawale. Kimya umesikia? Nyonya. Umeelewa? Wote nifanyaje wewe? Yaani nisingekuwa na hii hali ungekoma. Itomoe njo. Tomoe njo. Rozi kaniletea balaa. Yaani mimi jamani. Mimi nakwambia hivi, hao umewachukua ni makupe, ni makunguni, viroboto, ni chawa. Yaani umeenda kuchukua yaani fujo. Mwanangu utajifungua. Sikiliza nikwambie. Sitaki nipate mjukuu njiti. Nataka mjukuu wangu atoke amekomaa. Nikimbeba mtoto mwenye kilo zake. Simtaki mtoto mwenye 0.00.0.1. Ndio.